Guarda, come ti amo? Guarda, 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 yeah, so guys, we are here Tumkuru kwa jenga. Ukiangalia this situation on the ground, ukiangalia hapa hii barabara kwa kangata wapite, watu wakakuja mbili ku take news. Hapa pia police wamecheck on, so ukiangalia this is the site. Pale mbona kuna bodies ambazo zilipatikana, but watu wanataka kupita, but ni kama pia police wanataka ku secure the scene because of watu wasika interfere na investigations. So huko kuna watu kama milioni moja wamekuja kuangalia hizi mwili ambazo zilipatikana. As you can see, there are so many people who are there that they are willing to come and see from this quarry the field site. So hii quarry kwa hapa pipeline from town, unasuka pale down home, unaingia quarry. Then you go on your way from here, you go to pipeline, you go to Mombasa Road. And this is the situation on the ground. So na report 101, this is Kenyan Only Media. Ile media ya Trevor. So hii media ya Trevor tuko hapa. Kiangalia hapa ni slump, kiangalia kama vipindo. Hivyo ndo watu wanaishi huku hivi, na police wako very peaceful, wako very friendly. They just want to control the situation here, baby. So ukiangalia, this is our situation right now. Ukona mask? Apande uko na mask moja usaidie. Mask, una ingine? Hey! Hey, tia gasi, lakini si kama ile ya town. Ini ile baya. Hii umetumia gani? Hey, hii ile baya leo. Ini ile latest. Ini latest. Yeah, so there is a situation that I'm going to go, but the police are going to go through. That's why we have a peaceful one. What are you going to do with the weekend? Are you going to do that? So there is a situation on the ground that you're going to go to the hospital. Why are you going to go to the hospital? Why are you going to go to the hospital? Mwili ziko pale ndani, kuangalia pale kule kware. Hapo sasa ndo mwili ziko. Ukiangalia situation on the ground hapa kitarao, nasema lazima watu wafike hapa tu kitu. Ndio mwili ndo sasa karibu kwa hapo. Ndio mwili ndo baada ya kuna hiyo kitu ndani, kuangalia kama hizo sasa hivi. Ukiona huko mbele ni watu wamejaa. Kuna mwili. Ama ni mipe dini. Apo sasa. Sasa kwa uwezi enda. Nani? Ni mbele kata.
Sisi, anjala, sisi, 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 s
Yeah.